Karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Next Gen Farmers, sehemu ambayo tunajifunza mbinu bora za kilimo cha kisasa ili kukuza kipato na kuboresha maisha. Mimi ni Mila na leo tutajifunza kwa nini mahindi yanakuwa na mapengo na jinsi ya kutatua tatizo hili. Mahindi yanakuwa na mapengo endapo kitendo cha pollination kikishindwa kutimia vizuri. Pollination ni nini? Pollination ni mchakato wa kupitisha mbegu za kiume kutoka kwenye sehemu ya kiume ya mmea mpaka sehemu ya kike ili kuzalisha punje au mbegu. Ndugu mtazamaji, mahindi ni mmea aina ya monoecious. Yaani kunakuwa na sehemu ya kike na ya kiume kwenye mmea mmoja. Lakini sehemu hizo zinafanya kazi kwa namna tofauti. Sehemu ya kiume ipo juu ya mmea, lakini ya kike hupatikana chini. Hivyo pollen hutoka sehemu ya kiume ya mmea na kuja kuungana na sehemu ya kike, na ndipo punje za mahindi zinaundwa. Lakini pollen zisipofika kwa usahihi katika sehemu ya kike, punje chache huzalishwa na kusababisha mapengo. Sababu zinazopelekea pollination ishindwe kutimia ni kama zifuatazo. Upepo usio wa wastani. Upepo ukiwa mdogo sana, pollen zinashindwa kusafirishwa mpaka kwenye sehemu ya kike, lakini upepo ukiwa mkali sana, pollen hurushwa mbali na hivyo kushindwa kufika katika sehemu ya kike. Hivyo basi, inapaswa kuweka shamba katika hali inayopitisha upepo wa wastani. Ukosefu wa joto linalofaa. Joto la wastani ni nyuzi joto 20 mpaka 30. Joto kali inaweza kuharibu utendaji wa pollen. Upungufu wa virutubisho katika mmea. Virutubisho vikikosekana inapelekea sehemu ya kiume kutoa pollen chache, lakini pia sehemu ya kike zinakuwa sio imara. Hivyo basi, tumia mbolea yenye nitrogen phosphorus kwa kiwango sahihi. Mwisho, magonjwa na wadudu kama stem borers huharibu sehemu za kike na za kiume za mmea. Hivyo basi, yatupasa kutumia dawa za kuzuia wadudu. Naam, ulikuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini nakuomba usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata ujuzi wa kilimo. Lakini pia kulike na ucomment ni muhimu. Smart farming, smart life.